ni Governor Nyandarua, Governor Francis Kimemia, naye azungumze nasi. Karibu tumalize. Asante, Governor Mwenzangu, Your Excellency Raila Amolo Odinga, na pia Your Excellency the incoming First Lady, Mama Nyawira, na jamii yetu kutoka kule Nyanza region, na jamii yetu ya hapa Mount Kenya region, hapa Nyeri na mahali pengine popote. Ngai ni mwega, naendeshi yothe, adhuri thai renge, adhuri thai, atumia thayo, yangu itakuwa machache sana, ili tuweze kuendelea mbele kwa haraka. Niseme ya kwamba kwanza niko na apologies ya magavana wengine karibu wote, isipokuwa moja ambao ameniambia nije nilete salamu, na watakuwa na sisi, Your Excellency watakuwa na sisi leo jioni, na wengine watakuja kesho tukipitisha azimio la hapa Mlimani. Hata bwana Kahiga, tuko pamoja na anaelekea kuwa pamoja na sisi. Asante sana mheshimiwa Kahiga, pigeni Kahiga makofi mazuri. Asante sana. Kwa nini unazungumza kwa niaba yangu na niko hapa? Utaongea na ya pili niseme hivi, wakati hizi jamii mbili zetu zote za Waluo Nyanza na pia jamii ya Kikuyu, wakati wote ambapo tumeshikana katika nchi hii na tukasema tutafanya kitu kizuri, Mungu biguri na malaika wako wameshikana na kuona kwamba hicho kitu kimeendelea na kumekuwa na usawa na kumekuwa na amani na maendeleo katika taifa letu. Kwa hivyo hii ni historia ambayo inaudwa, historia mzuri ime